50 million ndio tupate industrial park hapa katika wazinigisho. Hakaelekea mara kote. Na nataka kusema hata hiyo shida kidogo ya shamba tumesema mtupatie shamba na mimi niko tayari kuregeza kamba kidogo. Lakini mkishindwa tuende pale Mbobut nitaongea na waziri Soipan atukatie kidogo hapo Mbobut. Lazima watu hapa elekewa mara kwetu wapate industrial park na waweze kupata ajira. Na kazi mingi sana tunafanya. Waziri Jelugui amewaambia mambo ya hasa kufanya. Wabunge wetu wametufanyia heshima ile maneno ya housing, wamepitisha ile mswada huko. Nataka kuhakikishia mwaka mmoja itakuja hii Kenya haitajulikana. Kutoka industrial park, kutoka housing, kutoka barabara, si zote tunafanya kazi usiku na mchana. Dunia mzima, hakuna pahali dunia hawasemi wanataka kuona Rais William Ruto. Sahi tunaongea aka huko kwa Faransa. Huko anashangiliwa na dunia mzima. Na ndio tumesema, mimi, sisi tulisema tufanye siasa, tulipopewa kazi ya waziri. Nataka kumwambia Cherargei, hii shida yote ya mimi kuongea ni yeye. Sababu tulisema Cherargei waongee. Sasa wakishindwa, mnataka serikali ianguke. Si lazima tuongee. Unajua hata kwa mpira kuna yule mchezaji anawekwa kwa bench. Lakini ikizidikana hata coach anavalia jazi na anaingia wapi kwa uwanja. Kwa hivyo Cherargei wewe ndio mzee wa hiyo boma. Muongee, msipoongea tutaongea. Unajua juzi watu wengine wamenuguza pabaya. Na nikasema hawa watu tuko mawaziri 22. Si wangeendea kama Cherargei ambaye hawezi kuwapiga. Sasa wanaendea yule mbaya zaidi. Wakaguza yule mbaya zaidi. Na mimi nikasema mimi ukiguza Murkomen sina shida. Ukiguza Cherargei sina shida. Ukiguza William Ruto ama Rigathi Gachagua ama Moses Kuria nitakushika pale pale babaya. Na haitakuwa rahisi. Kwa hivyo mimi nataka kusema tuachiwe nafasi tufanye kazi. Hii serikali yetu ndio inafikia miezi 9. Miezi 9. Hata yule mtu aliingia kwa kitanda, huyu mtoto amezaliwa kweli jamani. Si watupatie tu nafasi kidogo waone vile tunaweza kufanya. Mungu abariki.